God have mercy. Yo bro, uko wapi bana? Nimefika hii side ya barabara kwenda Supreme. Eh, hey, uko wapi? Wapi exactly bro? Mimi niko hii barabara ya kwenda Supreme, huku side ya chini kabisa. Si bro, hii ndio barabara ya kwenda Supreme. Mteremke hivi. Bro, hiyo side yenyewe mse ananielezea nilikuwa exactly hiyo side. So uko wapi? Umse anasema kwa side ya Supreme huko chini. So nteremke hivyo. Bro, wacha mimi nikuje hiyo side. Nikikosa mimi nirudi mtaa basi. Hey, juu bro, sasa bro una complain, nilikuwa hiyo side exactly, the exact side ndo nilikuwa. So unasema nteremke hivi. Bro, acha mimi nikuje mara moja hiyo side. Nikikosa bro mimi nishie mtaa. Eh. Hey. Wacha basi nteremke bro. Sasa bro unasema nini bwana? Mimi nilikuwa hiyo side, si ati sijui. Nilikuwa hiyo, umesema Supreme iko hivi chini. Na ndo hata nilikuwa. Eh, hey, mimi nimeona Supreme mimi mwenyewe. Eh. Wacha bro nteremke hiyo side bro, mimi nikikosa nirudi mtaa. Eh, hey man. Nilikuwa hiyo side bro. Ama mnaweza nipeleka bro? Tunaweza kupeleka, mimi naweza kupeleka. Acha ukima kuingiza man. Bro, acha hata nimepata msio wa kunileta hiyo side. Acha nikuje bro, mimi nikikosa nirudi mtaa. Eh. Bro, chill. Bado. Kuna do nime sijika nimeangusha do. Ndio. Do. Ndizi hapo. Ah, ngoja bwana. Si zangu aje na ziko chini. Ngoja. Zangu bro, mnaanza kanyanga do bro. Acha hivi bwana. Uko ndio kuzichukua. Ah, nimesema teremke hivi. Ama usiku nipeleke hata. Ah, wewe ingia hivi bwana.